namaste kama yo. Licha kwamba anakuja kuoa, jamaa ito mpende kabisa Mansi anafaa kumuoa. Alikuwa akimpenda sana basi hapa Mansi wetu. Ai, jamaa jaribu kutupa majo akaona kitu kama su. Aliona kitu lakini ya kujijazia. Haya, na Mansi amemwona akaanza kutondoka na machozi. Amini kwa basi hapa jamaa anaoa. Na ile hali penye alikuwa basi hapa ameshampenda. Maskini. Aish. Mansi anapita upano wa mbele namna hiyo. Na ya jamaa anapita stairi kama hii. Jamaa kina kuangalia kate ni nasuya. Aoni poa. Mansi anapita saidile na ya anapita saidi. Na kate ni nawatenganisha. Kwa hivyo hakuna kuonana. Wanaonana raizi. Arusi ndio hiyo. Imekuja basi hapa inashikanishwa siku ya leo. Aha. Itakuwaje? Chunga sana. Mansi ndiye anastuka, kumbe ulikuwa unanidanganya unanipenda. Kumbe ilikuwa tu ni njaro. Ilikuwa tu ni njaro mzee. Okay, arusi na inaanza. Kajini bibi ya bwana arusi. Na bibi arusi ya rakaraka. Muombaji ya kwa hapa kawaida. Uwabewe pada begu ya tinitu edi. Dababa yote itakuwa sawa. Wakasa basi hapa kufanya kitu huko. Maobi. Maobi. Kila mocha na enjoy wawane. Amani rudi baina hii vij, basi hapa vijiji viwili. Ama isi familia mbili. Jatua oe. Siku mbili nimeua eh. Tisemeji. Kidogo hivi nikiona pale. Jamaa alikuja kuambia Mansi ukweli. Akamwambia Mansi nimegundua ulikuwa unamdate Surya Pratap. Na sasa Surya hata kama anaoa ampendi huyo Mansi. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Alikuwa anakupenda wewe. Nilipata picha nikagundua ulikuwa unampenda Surya na mlikuwa umekaa naye. Lakini nikuwa anaoa kwa sababu ya mamba ambayo iko kwao kusaidia basi hapa wana kijiji. Unaona? No. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli wa maneno. Mimi na nuna mimi. Mwanza kamwambia basi hapa nilikuwa nampenda. Okay. Lakini nimeshangaa naoa hapa leo. Na nilikuwa nimeficha basi hapa. Story yangu basi hapa kuhusu basi hapa Surya Pratap. Sasa ndio huyo anaoa raizi. Mansi alichomoka. Wakati anachomoka, era? Asare. Kumbe huyu alisikia kuna Mansi kwa jina basi hapa na nani? Umeongea nani? Sahasra uru. Nani Sahasra? Akaambia huyu mwenye na manager hapa. Oh, kama kwa yeye. Ngoja. Usiseme tu ati Sahasra nani? Sahasra ni mwenye alikuwa na dedi jamaa yenu. Eh. Ile kodi ex lover. Yes, ex lover. Kwa hivyo usiseme ati Sahasra ni hivi hivi. Sahasra ni ex lover. Unasikia? Umeipigwa. Na ako wapi? Usiniulize mahali yako lakini ako hapa ndani. Noko. Ako wapi? Sasa wakati jamaa alipata wasiwasi na kwanza kusema ukweli unapigwa. Kovi imeingilia wapi na kusema ukweli? Haya. Jamaa kaingia ndani, akuja kumsikia maraka amekuja kundua Sahasra ako hapa. Wa. Na huyu sasa ni adui wa Sahasra. Mwenye alikuwa anataka kumtoa mimba. Mbio mbio. Baka ndani ya maskani. Sahasra na ametaka kuchukua basi maburunga achomoke. Malini ndiko chao? Unataka kusema ukweli eh? Mimi nataka niondoke niende. Sina shughuli, nataka nitoke hapa na niende. Unataka kuharibu hii harusi, si ndio? Unataka umwambie kuhusu hiyo mimba yako. Yeah? Umwambie venye tulitoa mimba. Kumbuka jamaa juu kama mimba iko. Yeye aliambiwa kwa ati mimba imetoka. Kumbe Vikrama alisikia. Arusi ndio hiyo. Wawane, wawane. Wacha wawane. Arusi inaendelea. Mansi alikuja akakamata basi hapa na nani? Na Vikram. Vikram akamwambia kumbe wewe ulikuwa na mdate. Na mimi nasikia uko na mimba. Ndio mimi niko na mimba lakini sisemi ukweli na sisimamishi arusi yenu tafadhali na sitamtaki ajue niko hapa. Oh, mimi naitwa Vikram. Na mimi ni adui. Unataka kuharibu hii harusi? Nyamasa, kwa sababu ili ni haribu kabisa alichukua kisu na akaingisha Mansi. Sana ingine.
Uye ya, ina mansa likuwa na mimba. Mwingisha mbili ya tumbo nani. Sasra. Madown silevo ye. Kisha kamwambia sikiza, nataka aweze kuoa. Na baada ya siku tatu ninamuua akufe. Ninamuua. Wacha awe dadangu na mimi namuua baada ya siku tatu. Lazima nichimbe mind. Mara na ninganya nisiweza kuchimba. Unaona? Sawa sawa. Jamaa anafanya fanya basi hapa lakini kuna Kenya na feel hapa. Hata kama ile harusi inaendelea, yeye hapendi. Kisha jamaa akachomoka seri kama hiyo. Makosa aliyofanya, alichomoka akiwa na damu mikononi. Na jamaa kaona ile damu, akajua kuna mtu amewika hapa ndani. Kuna mtu amewika hapa ndani. Mwanzo anamjua Vikram vizuri tena sana. Anamjua Vikram vizuri zaidi. We, simuite Sahasra. Ati Sahasra. Sahasra ni nani? Sahasra? Jamaa kashindwa kwa Sahasra ni nani hapa? Surya Pratap alishangaa. Akapewa basi necklace ni afarie. Lakini kumbuka anaoa mtu mwenye ampendi. Kumbe naye Mansi akiwa amesirai alikumbuka venye basi hapa Vikram aliongea. Eti awacha oe baada ya siku tatu amuue. Akarudi kwa kifo. Nona akarudi kutoka kwa kifo. Sahasra. Nani ameitwa Sahasra huko? Jamaa akaamua kuweka ndani. Weka basi hapa ile necklace. Amfarishe bibi. Haki ya Mungu. Oe! Sasra! Jamaa aliacha harusi mara moja. Kumeharibika. Lakini Sasra alikuwa shadungwa viso. Iyo makosa. Sasra! Na muna gani kuna kuna ide wanafanyaga harusi pira rongi. Wana machezo. Sasra! Sasra! Maskini. Dipari kuja kumuambia macha mana muna gani. Akamuambia fanya hivi. Nimedungwa na mjinga kwa jina Vikram. Na ujue hivi hata kama utaoa, utauawa. Tukina mwambia tafadhali Vikram. Ama basi hapa, usipigane. Mimi najua si muuaji. Sitaki uwe mtu kwa sababu eti wamedunga viso. Nataka basi hapa ufanye harusi ili ukatanishe basi hapa mapigano. Nataka hii mapigano yaishe mara moja. Tafadhali, naomba tu, I love you. Nakupenda ndio, lakini nataka uweze kutoa hii uhasama ambao mko nao dhidi ya hii familia. Nataka ujue basi hapa mimi niko pregnant na nilikuwa na mimba yako. Nilikuwa na mimba yako. Sasra. Sasra. Ani umeninyanganya bwana hivyo. Tulikuwa tuna dedi jamaa moja na sikujua. Oh, yule aliboeka. Nini? Mwanaume aliagi. Wapi gari? Umugonjwa bele kwa hospitalini bio bio. Chukua basi hapa Mansi mbio mbio. Lakini Sasra anamwambia tafadhali, usipigane. Nataka ulete amani, utoe uhasama. Sasa usikufe. Ukisikia kivu inakufa inakuja, ambia iende ishindwe kabisa. Isikukujie tafadhali mpenzi. Wewe ndio napenda tu. Wewe ndio biscuit yangu. Hospitalini bio bio. Wow. Hospitalini mbio mbio, lakini ikabidi basi mgonjwa akipeleka hospitalini hautakuwa pale. Kwa hivyo madaktari wachiwe kazi yao, na wenye wamemleta basi hapa ni waondoke, wawache madaktari wafanye job yao. Eh, sasa umemdunga vizu, umeharibu harusi mara moja wakati ambao alikuwa analeta amani. Sasa chimba kaburi unaongoja kifo. Chimba kaburi uongoje kifo. Unaona watu wenye walikuwa wanajifanya masujaa wameuawa wote. Hata wewe chimba. Lakini unasikia? Uchimbe kaburi. Tumejaribu kukuwekea amani usiuawe, umeamua kuuawa. Nyamasa. Unatoka mwingine na mnaiyo kwa nini? Unakaa kuleta uhasaba wa nini kila siku? Kwanza hata huyo jamaa wangu alikuwa ni mtu mzuri, lakini wewe ulikuwa gaidi. Wewe ni gaidi. Brother gani brother nuku wewe? Fanya hivi mkubwa. Si utoka hapa, uende Malaysia. Juu sasa huyu jamaa hawezi kuja Malaysia. Ukika hapa tunakushika. Nini unasema? Nini unasema?
wewe ni venye unaambiwa ni ukweli. Utoroka hapo uende. Kija mahali mwambie siogopi kifo. Lazima nimuue. Lazima nimuue. Doctor. Doctor. Hali yake iko namna gani? Enyewe tumejaribu vetu naweza mtoto hakuna. Amekufa. Na mamako alimbaya. Subiri tu matokeo itatokea. Kinye kuja kuangalia basi manzi yako in coma. Kwa hivyo hawajui kutenda vipi maskini Sahasra. Mtoto aliaga dunia. Kumbe mabradhake wamekamatwa na Vikram. We unasema nini? Wanapigwa kupigwa. Wanatandikwa kama maharagwe. Oi Vikram, utapenda jamari kujaza spidi. Maskini penye wenye ananyeshwa hapo hujawahi ona. Jamaa kafika maradhari dhata. Vikram, jamaa kamwambia sikiza, ugomvi nataka uishe. Ukaangamisha baba yangu na mimi lazima niweze kukuangamisha wewe Surya Pratapa. Achacha, unajua namna gani? Nilikadunga visu. Kaka niambia story yako yote. Alikuwa na mimba. Nikadunga dunga sana hiyo tubo. Kaka niomba msamaha. Akaniambia mambo mengi. Lakini siku kaurumia. Unaambia nani mokolino yetoka? Shalala. Wazi. Mutapenda sasa. Nimecharibu kuonya basi hapa uhasama uishe. Nimecharibu kata basi hapa hizi vita. Lakini muna nisini kisha ndani. Sasa wacha tujue basi hapa mwiaba basi mbifu na mbichi ni nani? Ujawayona. Yes. Gateru, unakuja na sivana ya nini? Ya? Unakuja na sipana nyangau ya nini? Na uliza. Na utoke huku. Yublali. Yes. Ni ayya chachadu potakonda ni bidda. Lazima ni kumalize venye uliwa babangu. Wacha upuzi. Aya. Leo. Ndio leo. Yes. Maskini Surya alipatikana moja. Vikram na isi mchezo. Nini? Badu. Pato moja. Wacha chuma. Wacha chuma. Nani? Siwa ukarete isira. Kaondokea hiyo. Pato moja. Maskini. Come on. Amuka. Wewe. Santa. Na bado. Chukua. Tundi. Kaf. Uwe koma down sea level. Ala. Yes. Utapenda. Na bado. Kuja hapa na nini ku. Sondeke. Nikuwekele. Santa. Kula kichwa. Wacha nasikia kulewa. Hakuna mambo sema tunasikia kulewa. Kaa vizuri nikuonje. Washana la. Kama maharagwe. Ngoja. Shikilia basi alafu nikuwe. Nikuwekele. Na bado. Umeswe. Vikram. Nataka kulewa. Lewa na huko chini. Yublali. Jamaa kachukua chuma. Umeai kufa. Wewe akakumbuka venye Mansa alimwambia, tafadhali usipigane, nataka uondoe hii uhasama. Duraka. Muache kuona. Nataka utoe basi hapa uhasama didi yako na huyu mjinga kwa ajili basi hapa Rafiki Rama. Enyewe venye jamaa alifahamishwa na Manzi akaamua kutii. Akimuua Fikram bado ugomvi utasidi. Venye alimwahidi Manzi ataache ile uhasama. We ndugu, hiyo ni chuma nimekusamea leo nao, lakini fisi ni fisi tu na mjinga ni mjinga. Liche komba alisameewa, yeye alimuanza. Unanisamea mimi ni wenyu. Nakuuliza mimi ni wenyu? Mimi ni wenyu unanisamea? Maskini wa Mungu chini. Nauliza mimi ni wenyu ukanisamea?
Oy, jamari jibata madaung sile bor. Goja dadake. Wana kijiji wamekuja na kila aina ya silaha. Jeki, achomwe. Apigwe. Karanga yeye. Oy. Paka wa mama. Eh, unazaniwa? Akini takuwa. Nadani bana patikana za kodi nyangao wewe. Ongea pole pole. Mwase kamuambia sikiza eh? Mimi hata kama bravo basi hapa Suri aliangamisha babangu. Babangu alikuwa ni gaidi. Na umekuja kuwa gaidi kwa sababu unatesa wanakijiji sari kama hii. Hata ukikufa ninafurahia. Wewe tu ni kishetani ambaye hata kinavaa kikuve sahi. Na mimi ndo nakuwa sahi sahi. Nasikia kipro. Una hata adabu. Unatesa wanakijiji tu ya mind. Na sasa unataka kuninyanganya bwana. Nini? Mimi ni bravo yako. Kura kofi. Oe tutahua. Goja. Goja wana kijiji. Mpintu. We. Kodo ni kodo. Kweli. Hawa ni wana kijiji umewateza seri kama iyo. Na venye babaka alikuwa. Usitani ulinishinda. Lakini kwa sababu manzu wangu aliniambia ni kusamee. Nikaamua kusamea. Ningetaka kukua ningekuua. Lakini ni kusamea. Saidi adaka na kuambia ukweli juu ya ugaidi. Munapigana. Chukua ibunduki uniue kwa sababu ni yako inataka, unataka kuniua. Piga mimi risasi uniue. Iu gomvi ishe. Sunataka uniue ndio ufraie. Uwa mimi. Sampada dikene uradia. Uwa mimi sai. Ama ni kusaidia kushika triga. Ni kusaidia kufinya hapo. Piga risasi uniue. Adui nitakuwa. Finya. Nitakuwa. Finya. Jamaa akaondoa mwenye. Unaona? Akaondoa. Kinogo unataka ukuve na we. Kisha kamewa na kijiji sikizeni. Waje jamaa akae na maisha yake. Akuja kuchoku kufanya kitendo kama hicho si kizuri. Enyewe jamaa alijihurumia akaona ni ujinga anafanyaga. Kama wana kijiji wamemsamea na wameenda. Na jamaa anajitolea kufe. Lazima waache. Mansi na ende huyu kumba alijikuja kujisikia. Madaktari walijaribu na Mungu akamsaidia. Haku dedi. Mwede. Nana. Suri ako wapi? Ako hapa. Kumbe ule mansi na alikuja. Yani huku niambiaga ukweli. Tulikuwa tunashia mtu moja. Akaambiwa ni hivyo. Siku anajua kama ni yule alikuwa anakudate. Listen day. Siku anajua. Ina sala kriki. Ochunde dane kadu. Tulisema kuna kendo chepo kuniambia ukweli. Hata mimi sikujua. Sasa unataka nikikwambia ukweli na sikujua. Nilijua too late. Lakini mwanza kamwambia basi hapa bado mimi ananipenda. Itakuwaje sasa manake hapa tumebaki wawili. Wewe ndio huyo kifo ilikuja, wewe ukatoroka kifo. Kwa nini? Ungeniajia mwanaume ikarao basi hapa nikae naye. Kiazi. Sasa umerudi kwa nini? Kidogo walipitana manzi hivyo. Kia Mungu wewe. Anayependwa pendeki. Nalia wacha niende. Enda jiupendwe. Kijana nimeondoka. Ongelesha binti yangu mzuri. Na kupea tunda na kulipa mali. Juko India unajua unalipa de, unalipa mwanaume ndio uweze kuolewa. Haya. Mbona ufurahi? Smile ichukui chochote. Nataka ucheke. Nakumbuka venye alimwambia siku moja ati smile haipunguzi chochote, kwa hivyo smile leo. Hebu amuka. Ejo kuna siku nilinyamaza kaniambia ati nimekataa kucheka. Smile haikuli chochote, kwa hivyo smile. Kasta na vite ni sobe mpona ma. Paka maza alicheka. Smile. Namuna hiyo. Lazima ucheke, kwani kucheka tu nadhani inakula maisha yako ama nini? Kama inamaliza kucheka. Chekaka sometime kwa maisha. Nye manzari fraya. Mansi akapona. Uhasama ikaisha. Uadui ukaisha kwa sile familia mbili. Na jamaa kabaki na manzu wake. Na wakamu wakupendana. Washalala. Kuna hospitali. Ndipo ripaki basi hapa wakiwa naangalia na seri kama iyo. Naitwa Kitulisa Moyo. Mwah. Hata machozi na katika mara hiyo hiyo. Wakahang. Na si tukahang namna hiyo.
Karibuni Master ya. Thank you.